wamesoma. Uliza wasomi wale wamesoma kama sisi. Tuko na madegree bwana, tunaelewa hii economics vizuri sana. Sasa usiniambie maneno ya Tuju, sijui alienda university gani. Mimi yangu unaweza enda hapa University of Nairobi. You can prove my degrees from degree 1, degree 2, degree 3. Na bado naendelea. So I'm speaking fast. I'm speaking facts. You can speak politics but I'm speaking facts. Na muache kutuchezea sisi mahasra diyo wengi.